Kilimo hiki na pia akitueleza jinsi tunavyofaa kupika chakula hiki. Morris, nikianzia nawe, tupeleke hatua kwa hatua jinsi ya kuendeleza kilimo hiki cha uyoga. Okay. Tunaanzia wapi? Kwa kukuza. Mm-hmm. The first thing ama jinsi step ya kwanza ni jua upate ujuzi wa kukuza hiyo yoga. Mm-hmm. Kwa hivyo unaanza na training. Kuna tuko na JQuad, kuna universities ambazo zinafunza training zinafunza uyoga, lakini ile ni ya kujua ujuzi tu ya juu juu. Sasa ukisha kuja kwetu tunakupeleka kwa farm mwenye anakuza. Mm. So unapata ujuzi wa pale for na a period. Unapatikana wapi? Tuko na farms Kiambu, kuna farms zenye ziko Kitengela, kuna tunaye Wangari pale. Mm. Limuru ziko na Eldoret ziko na Nakuru na Nyeri. Kuna watu pale wanakuza uyoga na ni members wetu. Kwa hivyo so, hapa mahali mko ndipo tu maeneo ambayo yanakuza. Uyoga haufai unaweza kuwa mahali popote. Unaweza kuwa mahali popote. Lakini pahali sababu haitegemei jua ama mvua ya nje, haukuzi nje. Mm. Unakuza ndani ya nyumba. Kwa hivyo una mimic zile conditions yenye inataka pale ndani. Mm. So unaweka humidifier yenye Wangari anataja, unaweka AC, manake unaweza kuregulate sasa conditions zenye unataka pale ndani. Mm. So ukishapata ile ujuzi, unatafuta materials zenye utakuza uyoga nayo. Sana sana kama button tunatumia wheat straw ama nyasi ya ngano. Mm. Ikishavunwa, ikikauka pale inakatwa kutoka kwa farm wakitaka kutayarisha, sisi tunachukua hiyo nyasi, tunaongeza na mbolea ya kuku, tunaongeza na molasses, tunaongeza na cotton seed cake na madini mengine ya kina fertilizers, tunakusanya zote for a period of kwa muda wa mwezi moja. Mm. Tuna compost. Ukishamaliza kucompost hiyo una pasteurize, unaua magonjwa na pests zenye zinaweza kuwa ziko ndani ya hiyo compost yako. Mm-hmm. Manake umeona ni mbolea, ni vitu zilikuwa kwa shamba, ziko na hata mbegu zingine zenye zilikuwa huko. Yes, so tuna pasteurize na steam. Tunapasha joto huko ndani, tunatumia tunnel. Kuna pasteurization chamber ambayo inaitwa tunnel, tunaipitisha pale kwa siku nane. Ikishakaa pale ndani inapigwa na moshi, inapigwa na steam. For a period of siku saba. Mm. Ikishamaliza tunateremsha joto yake chini, tunaweka mbegu. Hicho kiwango cha joto hicho ambacho kinaua hao wadudu. Yes. Ni nyuzi ngapi? 70, that is the 80, usipite 80, usipite 80. Mm. Kuanzia 70 mpaka 80, hapo hizo pesticides na pathogens zenye ziko pale ndani, pest na pathogens ziko pale ndani zinaweza zikakufa. Kwa hivyo hiyo mbolea ninaitengenezea mahali ambapo nitakuza, sio nje. Yes, ni nje. Unatengenezea nje. Haujaingia kwa grow house. Uh-huh. Na unatengeneza mahali mbali kidogo, manake ammonia yenye inatoka hapo isiingie ndani ya room yenye utakuzia uyoga yako. Uh-huh. Haya, tuko pale umesha pasteurize, umemaliza pathogens ziko pale ndani, unateremsha joto. Unaona ilikuwa 80 iko 70, unateremsha mpaka 23. Ikishafika hapo ndio unaweka mbegu. Mbegu yenyewe tunatoa South Africa. Hiyo sana sana ni ya button mushrooms. Lakini kuna ya oyster ambayo inatengenezwa hapa. Kuna wakulima pia wanaitengeneza na wako katika kundi letu. Ile ya button tunatoa South Africa, manake iko inataka ujuzi wa juu na labs za Kenya hazijafika hiyo kiwango. Mm. Lakini tuna matumaini tutafika hapo siku moja hivi karibuni. Mm. So ukishaweka mbegu unaweka kwa mifuko ama unatandaza kwa ndani sasa ya grow room, unatandaza pale ndani, unafunikia hiyo compost yote unaifunikia na unafunga nyumba yako kwa a period of 30 days. Sasa imeingia hapo. Yes. Tuja bado hapo kwa mbegu. Yes. Hii mbegu hakuna maduka ambayo yanauza humu nchini, itabidi mimi mkulima nitoe Afrika Kusini. Wewe kama mkulima utakuja kwetu. Mm-hmm. Tuko na agents ambao wanatoa huko Afrika Kusini. So si hakuna duka, hata ukaingia kwa duka za agrovets uitishe mbegu ya uyoga ni vigumu sana upate. Mbona ni vigumu? Manake perishability inaharibika haraka sana. Mm. Kwa hivyo ukianza kutayarisha ndio unakuja kwetu unatuambia unahitaji mbegu. Na sisi tunaanza sasa kuitafuta pale itoke kwa labu kule South Africa ndio iletwe hapa na ndege. Mm. So si ati ni kitu unaweza weka ati utauzia kwa soko. Manake pia hiyo iko na perishability yake. Mm-hmm. Yes. Lakini tuna mashirika kama vile Calro. Mm-hmm. Mbona yasitengeneze, kwa sababu hii ni taasisi ambayo yenyewe ina uzito wake, mbona isiweze kufanikisha? Asante sana kwa hilo swali, ni swali nzito sana. Mm-hmm. Manake sasa ndio hapo tunaelekea sasa.
Kitambo wakulima wa uyoga walikuwa nafanya kivyake, kila mtu anafanya kivyake. Lakini kwa sasa tumeweza kuwaleta pamoja into a group. Hii group sasa imepata uzito, iko na voice, iko na sauti. Tunaweza enda tukaketi chini na Kaldro. Manake Kaldro haingefanya hivyo kama hakuna watu ambao wanakuza uyoga. Kama ni mtu mmoja, ni watu wawili ambao wamejitosheleza kivyao, Kaldro haingeingilia kati. Lakini sasa tukimesha kuja wakulima wengi, tuko katika kikundi, tutaweza kuketi nao chini tuambie, tunataka hii mbegu itengenezwe hapa nchini. Na hiyo tutaweza kusaidiana pamoja na serikali. Yes. Bado kabla haujatueleza kuhusiana na hatua hiyo, tumetengeneza mbolea, utaweza kutueleza hata zaidi. Umezungumzia swala la mbegu. Wewe kama mkulima wa ngari, ni unapata changamoto ipi ikizingatiwa kwamba hizi mbegu kuzipata humu nchini sio rahisi, itabidi ziagizwe kutoka mataifa kama Afrika Kusini? Inaathiri vipi kilimo chako? Kitu cha kwanza ni bei. Bei ya button. Na no wonder nilikuwa nimeanzisha na button, alafu nikaenda kwa oyster. Changamoto la kwanza si ati ni kuchoka tu, ilikuwa inatuma ni achane na uo ukulima wa button. Ni ati pia bei ya kuikuza ilikuwa ni pesa mingi sana. Kutengeneza, lazima utengeneze ikiwa ya kiwango kingi, a huge amount. Uwezi anza tu na bale moja ama mbili ya nyasi. So ikakuwa pia mbegu, ukinunua unanunua packet mzima, I think inakuanga ya kilo tano. Pia ni shilingi 1,015 mbegu. So unapata pia kuna changamoto mingi sana. Hiyo mbegu lazima uweke kwa fridge. Pia uwezi weka tu uiache kwa jua. So inakuwa iko na changamoto mingi sana. Kwa ule ukulima wenye uyoga ninafanya, hiyo ni rahisi kidogo. Jua uhitaji mambo mengi, alafu pia inakuwa haraka compared na ile ya button. But noanda pia tumesema pia market yake iko tofauti kabisa. So mimi natoa mbegu yangu kutoka kwa mkuzaji mwenye anakuza mbegu hapa tu Kenya, hapa Nairobi, kutoka kwa connections za kikundi, alafu ninaweza kutengeneza uyoga wangu na ninangoja ukue. Asante kwa kuweza kufafanua hilo. Haya, sasa tumepata mbegu. Tueleze hatua nyingine. Tumeshaweka mbegu kwa compost yetu. Tukishaweka mbegu sasa tunaingia kwa... Ninaweka ndani ama naweka juju? Unaona ile imesha katika ile nyasi yetu ya ngano, imekatika katika pamoja na mbolea na molasses huko ndani. Sasa imeshaoza, imedecompose. Sasa ndio unaweka, unachanganya, unaweka chini ukichanganya. Maanake sasa huko na ile garden fork, unaweka mbegu ndani alafu unachanganya yote mpaka unamaliza. Sasa mbegu inakuwa kila pale nje. Tukio tu pale nje. Tunaweka mbegu, lazima ikuwe kwa kila mahali kwa ile nyasi yetu. Tunaiweka kwa mifuko ama unatandaza ndani ya vitanda inside the grow, in the grow room. Sasa tunaondoka stage ya nje, tunaingia ndani. Kishaingia ndani pale mahali kuna baridi pale ndani, lakini mwezi wa kwanza tunahitajika joto kajuu kidogo. Nyusi iko kutoka 23 mpaka 26. Hapo ndio itaweza kucolonize, tunasema mwezi wa kwanza. Hii mwezi moja bado inagawanishwa mara mbili. Siku 15 za kwanza unaacha hiyo mbegu itambae, inatamba, tunaita colonization. Manake sasa utaanza ile nyasi yako itakuwa imebadilika rangi, ukiingiza ndani inakaa chocolate hivi brown. Lakini after this siku 15 mbegu imetambaa, imeanza kuturn into a white color, inaanza kuwa nyeupe. So unajua mbegu yangu ilikuwa sawa na inafanya vizuri, nyusi ziko sawa. Sasa hizi siku zingine 15 unaweka mchanga juu. Tunaendea mchanga kwa forest, ambayo haijatumika, haijapigwa dawa, haijapuliziwa kitu yoyote. Nataka virgin soil. Hiyo bado tutaitreat. Kuna venya hawezi tumia tu, unatoa kwa... Unachukua tu, unaleta. Usilete wadudu. Usilete wadudu. Kwa hivyo pia, hiyo lazima bado utaisteam. Ukisha steam na umetengeneza, ndio unakuja unaweka kwa... Kama ni karatasi unatumia, unaweka inchi mbili za hii mchanga juu ya hii compost yako. Usikuje unachanganya tena venye tulichanganya na ile mbegu. Unawekelea tu hapa juu peke yake. Manake tunatumia ile ni ikuwe na support base. Unapata nyasi si ngumu sana. Kwa hivyo ukaiwacha hivyo, uyoga iweze kutokea na inatokea chini, haitakuwa na nguvu na kitu ya kuishikilia, kwa hivyo itaanguka tu. Unaweka mchanga, inakuwa na base mzuri. Ya kuifanya iweze kusimama vizuri. So button mushroom inatokea pale juu na inakuwa iko na nguvu. Haya, sasa kabla haijatokea,
ni hizi siku 15 za huu mwezi wa kwanza za pili. Unakuwa umefunika karatasi yako. Unafunika ndio kukue na CO2 iweze kutambaa pale ndani ya ile karatasi. CO2 inahitajika, inasaidia ile colonization. Siku 15 hizi za pili ndio unafungua karatasi yako ama kitanda chako, kama kuna wenye wanatumia vitanda, ndio unafungua sasa na unakubalisha hewa ingie. Hizi siku 30 za kwanza, now the 30 days zote, huyo nyumba unakuwa umeifunga kabisa, hakuna hewa inatoka nje. Ama inatoka nje inaingia ndani, ama inatoka ndani inatoka nje. Unakuwa umeifunikia sana ndio uweze kumimic zile condition zinahitajika. Ukishamaliza huo mwezi wa kwanza ndio unafungua, unaacha hewa inaingia, unaishok sasa. Zile temperature nyusi tulisema kuanzia 23 ama 26 unapeleka chini below 20. 18 mpaka 20 nyusi. So hapo ile mbegu ilikuwa pale ndani inakuwa shocked. Unaishok, inajua sasa ni time ya kutokea sasa. So inaanza kutokea juu, unanyonyezia maji. After siku 3 unaweza kuvuna uyoga wako. Yes. Tukija pale kwa chumba, labda kuna mtazamaji ambaye anatazama na anasema kwamba kile chumba changu cha mabati ambacho ninafugia kuku, hawa kuku hawaniletei faida. Anaweza tumia hicho chumba kuendeleza kilimo chake cha uyoga. Chumba kumbuka ni cha mabati. Yes. Ndio na la. Niseme la kwa sababu unaona nyumba ya mabati iko na baridi sana ama iko na joto sana. Haswa mchana. Haswa mchana kuna joto itaingia pale ndani. Ama baridi, unapata itainterfere na zile mushrooms. Lakini unaweza itumia kama unaweza ongezea vitu zingine ndani ya ukaongezea ndani ya hiyo nyumba kama cardboard ama prevention yenye utaweka hapo katikati, ndio iweze kuzuia temperature kutoka nje kudhuru kilimo chako cha uyoga. Lakini tunaambia watu usifanye na nyumba ya mabati sana sana, tumia nyumba ya mawe. Hata hapo kitambo kidogo, kama miaka 15 imepita, watu walikuwa wanajua kama ni uyoga ni nyumba za matope. Sasa sisi tumekuja kuambia watu hapana, si lazima ikuwe ni nyumba ya matope. Nyumba ya matope iko na kazi mingi sana, utashinda ukitengeneza tena. Baada ya mwezi moja unakuja unatengeneza, manake ile matope imeanguka anguka. Tunataka nyumba za mawe na tunafanya hii kilimo ikuwe you are doing it in a modern way, kwa njia za kisasa. Yes. Wangari, wewe kama mkulima, bado naona wewe kijana, mshauri yule kijana pale nje ambaye anataabika akitafuta ajira, kama wewe unasema uliweza kupoteza ajira na ndiposa uliweza kujiingiza kwenye kilimo hiki, na labda unajuta? Niko sawa kabisa na furahi kwa kujua hata kukua kwa hiyo opportunity ya kujua vile ninaweza nikaanza. Mimi pale Kitengela ninaishi kwa ploti ya 8, tunaziita hizi 50 by 100. Kwa hivyo ni kidogo sana, siwezi sema ati nitakuza mahindi ama maragwe. So ni kuweka tu ile nyumba ndogo, tunasemanga ni kama size ya choo, si lazima ikuwe kubwa sana juu utaweka shelves ziende mpaka juu. So mimi naweza sema uyoga ulikuwa uzuri kwangu kwa sababu ulikuwa hauhitaji capital kubwa. Ukitaka kuanza maybe ukulima wa mahindi, lazima utafute tractor, utafute mbegu, pesa ya you know watu wakuja kulimia, na ukuwe na ardhi kubwa. Na unajua watu wadogo bado hawajaanza pesa za kwanza kununua ardhi, ama wazazi wao bado wanatumia zile mashamba wawezi wakapata. So kulima wa uyoga unakuja kwa sababu ya hauhitaji a lot ya capital kuianzisha. Namba ya pili ni ati ni soilless agriculture, haidepend na mvua. Juu hapa Kenya tuna depend sana na maneno ya climate. So mvua ikikosekana, watu wanaanza kulia, na bado tunaweza tukatengeneza chakula hata bila kungoja mvua ama kungoja msimu ambayo inatakikana kwa ukulima. So kwangu ilikuwa uzuri juu ya hiyo. Alafu kitu cha pili, ukishaenda ukijua pia market inaanza kukuja. Ukishazoea, mtu akishajua mama nani anakuanga na canteen anauza mkate kila asubuhi, mtu hata mpigia simu ataenda na pesa yake, anaenda pale anajua atapata mkate. Hivyo tu ndivyo ninaanza ku encourage wale watu vijana, nawaambia ukishashikilia ukulima wa uyoga endelea tu, alafu pia utapata imekuitikia na umeanza kutengeneza pesa. Asante kwa hilo, umeweza kumshauri kijana iwapo ako mjini ama yuko katika maeneo ya mashinani. Tuje kwako Morris.
umeweza kutueleza kwamba uyoga hauhitaji joto, umetueleza jinsi ya kuweza kupunguza joto. Je, haya mazao huathiriwa na magonjwa? Kuna magonjwa mengi sana ambayo yanathuru uyoga. Kuna bakteria ambazo ikishaingia kwa nyumba yako ya kukuza uyoga, unaweza poteza mazao yako yote. Ile kitu njia tu ya kusuluhisha ni utengeneze kwa njia safi. Uyoga ipendi uchafu mingi ama hygiene, lazima ikuwe iko juu. Hivyo ndivyo pekee utaweza kuepuka na magonjwa. Kuna tu viwavi tudogo tunakula sana, ile mycelium ambayo inatokea mushrooms. Kwa hivyo usipo sterilize ama pasteurize ile nyasi yako, uto tutakuwa ndani na tutakula mazao yako yote. Kwa hivyo ndiyo kuna magonjwa mengi sana, lakini ukipitia training ufunzwe jinsi ambao utaepuka hiyo magonjwa, unaweza ukayaondokea. Yes. Kiwango cha usafi, yes, pale ndani kinahitajika kiwango kipi? Ya juu sana. Pale ndani ni kama lab. Ukiingia pale unatumbukiza miguu yako kwenye maji ambayo umeweka dawa, usitoe uchafu nje ama germs na bakteria uzilete ndani ya nyumba yako. Unavaa special shoes, kuna viatu ambazo utakuwa nazo pale ndani ni za kuingia huko peke yake, na unavaa gown, unavaa hairnet, kila kitu unajifunika. Unaingia pale ni kama lab unaingia. Usiingie pale ukiwa na manukato, usiingie pale kama umejipaka vitu zingine. Ukiwa pale na umenawa mikono yako, ukienda kuguza pale usikaongeze tena uchafu kwenye uyoga. Yes. Ndio maana ile ukishatimiza hiyo usafi yako yote, mazao yako yatakuwa juu. Na tunaambia mtu hata ukishachukua, ndio nilikueleza pale, sasa ukienda kutayarisha, hamna haja ya kuosha. Manake ile cleanliness ama hygiene ilikuwa usafi yenye imezingatiwa pale ni wa hali ya juu sana. Ndio. Wakati unaposema kwamba usiwe hata una manukato, hatari iko wapi? Labda ni yataweza kuchukua hiyo harufu? Ndio. Manake kama oyster ambayo Wangari anakuza, ukaingia pale ambayo umejipulizia manukato, itavuta ile scent na taste ya hiyo. Sasa wewe ukikula uyoga yako utakuwa unasikia ladha. Unasikia hiyo ladha. Hiyo ladha ya manukato. Pia kingine ningetaka pia utueleze kwa kifupi tu, naona muda unatupa kisogo, tuna kitu dakika mbili hivi. Okay. Tofautisha kati ya uyoga wa pale mwituni ambao binadamu hafai kula na huyu ambaye anakuzwa, haswa yule ambaye anauita wa oyster. Huyo ndio sana sana unapatikana hata pale mwituni. Tupe tofauti. Nitajuaje kati ya yule mzuri na huu ambao ni hatari? Pia kujua hiyo unahitaji training, kujua tofauti yake. Manake kuna, nikikwambia ni kala, kuna huenda zinafanana kwa kikala. Lakini chini yake ukiangalia gills, hizi za oysters zenye zinakuliwa, gills iko chini yake, iko na gills kama zile za samaki, eh. Na sasa chini yake ukigeuza, za oysters ziko white. Kuna zingine pale unaweza pata ziko na brown color ama ziko na reddish color. Hizo manake tunaambia watu usikule hiyo. Unaweza kosa kuishi kutuambia kama ilikuwa poisonous ama ilikuwa mzuri. Kwa hivyo wewe jua tu, kama hauja trainiwa kukula hizo za msituni ama huja grow kwenye watu wanakula za msituni, kuja kwetu tutakuuzia mushroom nzuri yenye utakula na itakufaidi kwa mwili bila madhara yoyote. Yes. Na umesema kwamba soko lipo. Yes. Haya mazao yanaweza kuzwa mahali popote. Ndiyo. Ukizingatia masharti. Ndio. Na sana sana kiwango kikubwa ambacho kinaendeleza ni kaunti gani? Kiambu County. Kiambu County iko na wakulima wengi sana wa uyoga. Lakini pia kaunti zingine tuko na wakulima ambao wanaenda wakiongezeka. Kama Nakuru wako, hapa Nairobi pia kuna wakulima ambao wanaikuza. Manake unasikia ni kilimo ambao hahitaji ukue na shamba kubwa sana. Lakini kaunti ya Kiambu ndio naongoza kwa wakulima. Na walaji wengi wako kaunti gani? Wako katika kaunti ya Nairobi. Wako Nairobi. Yes, wako Nairobi. Asante sana. Yes. Morris pamoja na Wangari kwa hilo. Bila shaka mtazamaji, nina uhakika kwamba umeweza kufahamu na kuelewa mengi kuhusiana na kilimo cha uyoga, faida yake, na pia kama jinsi walivyotueleza ni kwamba huhitaji sehemu kubwa ya